Mimi nikiwa mmoja wa wafuasi kindakindaki wa baba wa taifa, napata faraja sana kuona chuo hiki kinapewa jina, kimejengwa kwa heshima ya baba wa taifa, Chuo cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere. Wote tunajua kwamba hakuna kitu ambacho baba wa taifa alikisimamia kama kilimo na maendeleo vijijini. Baba wa taifa alitaka watu wetu wote wa vijijini wapate maendeleo kama walivyo watu wa mjini. Baba wa taifa alitaka kilimo kiendelee kuwa ukombozi wa pekee wa watu wetu. Baba wa taifa alitamani tuwe na kilimo cha kisasa chenye tija kwa wakulima, lakini vile vile kinachoongeza thamani ya maisha ya Mtanzania. Baba wa taifa alitamani kuwa na taifa lililojaa wasomi ambao wanatumia usomi wao kulitumikia taifa letu. Na ndio maana baba wa taifa alisema, vijana wa Tanzania wasikubali kupotoshwa. Vijana wa Tanzania wasikubali kupotezwa. Vijana wawe na tija kwa taifa badala ya kuwa mzigo kwa taifa. Na sisi kizazi cha sasa tuna wajibu wa pekee wa kuyasimamia yale yote ambayo baba wa taifa aliyasimamia katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa bora zaidi. Tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ilani zote zilikuwa zikiandikwa, lakini yeye kasimamia chuo hiki kijengwe. Tumesomewa hapa zaidi ya bilioni 102 zimetolewa katika kukamilisha miradi hii, na zimetolewa kwa sababu ya dhamira ya Mama Samia kuona kwamba chuo hiki kinajengwa. Mkiangalia kwa makini, mkisoma falsafa ya Mwalimu Nyerere, mkijifunza ambavyo Nyerere alikuwa alijenga taifa letu, mtagundua kwamba hata katika 4R za Rais Samia unaiona wazi wazi kwamba tabia ya Mwalimu Nyerere imeakisiwa sawa sawa na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anatamani maono na mapenzi ya baba wa taifa yadumu katika taifa letu. Rais wetu anatamani nchi yetu iendelee kuwa na mshikamano, iendelee kuwa na umoja. Rais wetu anatamani nchi yetu ipige maendeleo ya kasi na kuwa moja ya nchi kubwa duniani. Rais wetu anatamani Watanzania waendelee kuwa na amani, upendo na mshikamano. Ni hamu yangu kuona kwamba Watanzania tunaendelea kumuunga mkono Rais Samia, kwa sababu ndoto zake kwa nchi yetu zina tija kubwa sana kwa taifa letu. Chama cha Mapinduzi daima kitajinasibisha na kazi nzuri aliyofanya baba wa taifa ya kujenga taifa letu. Tutaendelea kumuenzi kwa nguvu zetu zote, lakini tutahakikisha mafunzo yake tunaendelea kuyashikilia. Na moja ya maneno makubwa sana aliyosema baba wa taifa katika hotuba zake za mwisho kabisa kwa nchi hii, alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Kwa sisi viongozi wa CCM tunatambua wasia ule ni muhimu sana. Ndio maana hatuachi Chama cha Mapinduzi kiyumbe. Hatuachi Chama cha Mapinduzi kipate matatizo ya kimuundo, ya kimfumo wala ya kiuongozi. Kwa sababu tunajua hayo yakitokea nchi itayumba. Nchi yetu inaendelea kuwa imara na madhubuti kwa sababu CCM inaendelea kuwa imara. Na ndio maana tunaendelea kuhakikishia kwamba CCM inaendelea kupata viongozi bora siku hadi siku. Mmeona mkutano mkuu wa CCM uliopita umefanya mabadiliko makubwa ya namna ya kuwapata wagombea wetu. Tumeongeza idadi ya wapiga kura, kwa sababu tulikuwa tuna watu wengine katika chama chetu ambao kwa miaka 5 hafanyi kazi yoyote wala atembelei jimbo kwa miaka 5. Anahesabu tu wajumbe wa mkutano mkuu wako wangapi, wako 500, anapiga hesabu 50,050, anajua atashinda. Sasa tumesema kama una hela nyingi sana tunakuwekea 10,000, au nenda kawape wananchi 10,000 elezo. Kwa sababu kwa vyovyote vile kwa utaratibu wetu wa sasa, maana tunasema kwa nini tunasema wana CCM wakapige kura? Tunasema wana CCM wakapige kura ili watupe picha, yani hawa wanawakilisha wananchi wengine, ili tujue kimsingi huko wananchi wanamtaka nani. Hawa wanatusaidia kama kielelezo cha nani wananchi wanamtaka. Kwa hiyo tunasema watu 500 hawatoshi kutuambia wana Butiama wanamtaka nani. Lakini tukiweka watu 6,000 mpaka 10,000
wakipiga kura wakampa mtu 90%, tunajua huyu wananchi wa Butiama wanamtaka. Na ndio maana tunataka na wananchi wetu popote mlipo, siku wajumbe wenu wanaenda kupiga kura, wasalimieni wakati waenda njiani, waambieni sikilizeni, mnakoenda huko tuleteeni fulani. Mnakoenda huko tuleteeni, msione aibu kuwaambia. Na hii natoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania, waambieni wajumbe wa CCM watu mnaowataka, kwamba mkituletea huyu tutampa kura zote, mkituletea huyu tutampa kura zote. Maana wananchi wanajua wanamtaka nani. Wananchi wanajua nani ataleta maendeleo. Wananchi wanajua viongozi wapole na wanyenyekevu. Kwa hiyo wana CCM ni lazima tuwasikilize nani? Wananchi. Na kwa hiyo wajumbe wa mikutano mikuu yote itakayofanya uchaguzi nchi nzima, tunawasihi muwasikilize kauli za wananchi. Msikilize kauli za wananchi mnapokuwa mnaenda kupiga kura. Nendeni mkawape wananchi wa Tanzania kile wanachokitaka.